faida ya somo hili ni kwamba hili ndilo somo litakalomfunua Yesu kwako kwa namna ambayo hutamchanganya na adui yake mpinga Kristo. Watu wengi wanamwabudu mpinga Kristo leo wakidhani kwamba wanamwabudu Yesu Kristo. Unahitaji kumjua mpinga Kristo ili atakapokuja kwako na kujifanya ndiye Kristo, utamkabili kwa jina la Bwana Yesu na kumwambia ondoka, ondoka hapa ewe shetani. Katika semina hii utagundua kwamba mpinga Kristo ana hila nyingi. Ana hila nyingi siku hizi kuliko zile ambazo zimeandikwa kwenye maandiko matakatifu. Lakini kwa sababu Biblia itakuwa imemfunua, hata akibadilisha rangi yake mwaka kesho tutamgundua tu. Kwa kuwa Biblia itakuwa imemfunua hata akijipodoa namna gani miaka mitano ijayo tutamtambua tu. Hallelujah. Fuatilia semina hizi nawe utamjua Yesu kwa namna ambayo ulikuwa huwezi, hutaweza kumchanganya na kitu kingine. Tunahitaji neema ya Mungu ili somo hili liwe wazi na rahisi kwetu. Tunahitaji uongozi wa Mungu na hekima ya Mungu tutakapokuwa tukiendelea kujifunza somo hili. Tunahitaji maombi mengi ili Bwana atufunulie kusudi lake katika somo hili. Ujiandae kusoma Biblia sana wakati wa semina hii, na ikiwezekana andaa karatasi na kalamu uwe unapitia sehemu ninazosoma. Tunahitaji kuwa kama wa Beroya, wa Kristo wa Beroya ambao wanasifiwa kwamba walikuwa makini na neno la Mungu. Walikuwa wakichunguza yale mafungu ya Biblia waliokuwa wakifundisha mitume na kuyalinganisha ili wawe na uhakika kuepuka kudanganywa. Angalia Matendo 17. Matendo 17 fungu la 11 hadi 12. Watu hawa yani wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Haleluya. Kwa sababu wa Beroya walikuwa na tabia ya ungwana ya kujisomea neno la Mungu wao wenyewe na kuhakikisha wanachofundishwa, walimpokea Yesu. Rafiki zangu, mhubiri wa kweli, mhubiri anayeongozwa na Mungu ni yule ambaye baada ya kumaliza mahubiri yake, mwisho wa ibada, atafurahi kama baadhi ya waumini wake watakuja na kumwambia, mchungaji au baba padre au mtume au nabii au mwinjilisi, asante kwa neno ulilohubiri leo, lakini tutakapofika nyumbani tutakwenda kusoma Biblia sisi wenyewe ili tuone kama ulichofundisha kinapatana na Biblia. Tutakutembelea kesho jioni kuzungumzia mambo hayo zaidi. Naamini wahubiri wengi kama wataambiwa hivyo na waumini wao watatetemeka, na mioyo yao itatetemeka na kutoroka kwa madai ya kwamba wanaenda kufanya huduma nyingine. Na mkumbuka mchungaji mmoja wa dhehebu moja la wokovu ambaye alikuwa rafiki yangu, kila tulipokuwa tukipanga ratiba ya kuonana naye na kujadili vipengele fulani vya maandiko matakatifu, na kwa kweli mimi nilitaka kunijue anifunulie katika maandiko kwa nini kanisa lake lilikuwa likifundisha mambo fulani fulani, lakini kila tulipopanga kukutana nilikuwa simkuti nyumbani, maana alikuwa anaenda mlimani kuomba na kufunga. Nikawa nalalamika kidogo kwa mama mchungaji. Oh, lakini jamani, mama mchungaji, kama alijua kuwa ana program ya kufunga na kuomba, si angeniambia nisije muda huu. Oh, naamini wachungaji wengi waliokoka ni waaminifu na hawafanani na yule mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu. Haleluya. Wakati fulani kama miaka 4 hivi iliyopita, profesa fulani wa mambo ya historia ya Biblia
kutoka chuo kikuu maarufu sana duniani kule Marekani, ambaye mimi nilikuwa nikimheshimu sana juu ya utafiti wake. Alianza kuandika mawazo ambayo yalikuwa yanatia giza fundisho la Biblia. Nilihisi anaanza kupotoka na kutegemea zaidi usomi wake kuliko neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Usomi ni mzuri. Hata mimi, rafiki zangu, niko kwenye ngazi za chini chini za wasomi, lakini mara zote natambua hatari ya kujitegemea kiakili na kuacha uongozi wa Mungu. Msomi anaweza kuwa baraka, lakini msomi pia anaweza kuwa laana, akajivunia kuzama kwa undani katika maandiko na kumbe anasahau ya kwamba anaweza kuzama kuliko anavyotakiwa, na matokeo yake akaibuka na matope ya ibilisi huko chini alikozama. Oh, lakini yeye asijue, akidhani ya kwamba ameibuka na lulu za injili. Kwa unyenyekevu wote nilimwandikia yule profesa na kumweleza wasiwasi wangu na hatari inayomkabili katika mawazo mapya aliyokuwa anaanza kuyazua na kuyaandika. Namshukuru Mungu, haleluya, maana profesa huyu alinijibu, akaniandikia mistari michache tu kwenye email ya kwamba anashukuru kwa onyo langu, na akaniambia ya kwamba kuna watu wengine wengi pia wamemwandikia na ameamua ya kwamba huo ndio mwisho wa mawazo yake ambayo yalikuwa inaanza kutangatanga. Na kwa kweli mpaka yule profesa amefariki miaka michache iliyopita, aliendelea kuwa mwaminifu, hakuendelea na hayo mawazo ambayo alikuwa ameanza. Haleluya. Tunahitaji maprofesa na wachungaji na mapadri na mitume na manabii na wainjilisti wa namna hiyo katika makanisa yetu yote na dini zote, watu ambao watakuwa tayari kushuka chini ya miguu ya Yesu pale wanapoona wamekosea. Haleluya. Sababu inawafanya watu wasiweze kulielewa vizuri ni kwa sababu ya kejeli ama vitisho, na hata wakati mwingine kashfa za wale ambao nalifundisha somo hili. Wakati mwingine wafundishaji wanawatisha watu na kuwakatisha tamaa wale ambao wana hamu ya kuelewa somo hili. Kimsingi, rafiki zangu, kejeli na dharau haziongezi jambo lolote la maana kwa mtu yeyote mwenye akili timamu. Biblia inasema maneno yetu yawe na neema ya kuwabariki wale wanaoyasikia, si kuwatisha. Kama Yesu hakuhubiri injili kwa vitisho, bila shaka hata sisi tunapaswa kufundisha injili namna hiyo hiyo. Petro wa kwanza sura ya pili fungu la 23 linasema, yeye alipotukanwa, yani Yesu alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, yani hakuwatisha watu, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Pia katika Wakolosai 4:6 Biblia inasema, Wakolosai 4:6, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Biblia inasema hata nyie wasikilizaji wangu mnaweza kuwa wavivu wa kusikia, mkafika mahali hata kabla hamjaelewa mkachoka kuendelea kusikiliza. Maana wamezoea kubarikiwa tu na kuchangamshwa kidogo bila neno la Mungu. Lakini kama ambavyo mnaniombea, nami pia nawaombea tuvumilie mpaka mwisho. Haleluya. Hata mimi naweza kuchoka. Mimi ni mfanyakazi wa serikali kama mlivyo wengi wenu. Ninayo mahangaiko yangu ya hapa na pale, kulisha na kusomesha familia yangu. Itakuwaje kama nikiingiwa na uvivu kuendelea na somo hili na kusema, ah, nadhani nimechoka sana kazini leo, angalau nilale na kupumzika, kisha tutaendelea na semina mwaka ujao? Hapana, wapendwa, kwa neema ya Bwana tutakuwa wote bila kuchoka mpaka mwisho. Haleluya. Pointi hapa ni kwamba kwa kuwa masomo ya unabii si kama masomo mengine, yanahitaji bidii, yanahitaji kupa ubongo wako changamoto, yanahitaji kuvumilia, kutafuta kweli mpaka mwisho. Majibu rahisi rahisi na ya haraka haraka hayapatikani kabisa katika masomo ya namna hii. Tumombe Mungu
tusikumbwe na tatizo ambalo limewapata Waebrania, kama Paulo anavyosema katika Waebrania 5. Waebrania 5 fungu la 10 na 11. Paulo anasema, kisha ametajwa na Mungu, yani Yesu, kwamba kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza. Kwa sababu gani? Kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Paulo anasema tuna mengi ya kuzungumza juu ya Yesu Kristo, lakini inakuwa vigumu kuwaelezea, maana mmekuwa wavivu wa kusikiliza. Mnataka ibada za chap chap ili muende kwenye mambo yenu. Hamna muda wa kusikiliza mambo ya Mungu kwa kina, au sio? Watu wako tayari kusikiliza au kutazama mpira na mieleka na mziki na mashindano ya uzuri na haya na yale usiku mzima, usiku wote, lakini kusikiliza mahubiri ya dakika 40 au saa moja watalala usingizi. Wasomi walioko pale kanisani watakutafutia rejea za wanasaikolojia kukuambia ya kwamba uache mahubiri marefu, maana utafiti wa wanasaikolojia unaonyesha ya kwamba watu hawawezi kusikiliza hubiri refu la saa moja, ila wanaweza kusikiliza kwa dakika 20 au 30 tu hivi. Matokeo yake, makanisa yetu mengi leo yamejaa utapia mlo wa kiroho. Watu hawamjui Mungu. Biblia inasema watu ni wavivu wa kusikia habari za Yesu. Mungu atusaidie katika semina hii tuwe wavumilivu. Oh, haleluya. Hiyo itatusaidia kutafakari yote ambayo tutakuwa tumejifunza. Rafiki yangu, tunahitaji kumwomba Mungu sasa kwa ajili ya uongozi wake katika semina hii. Tunahitaji kumwomba Mungu atutunze na kutupa nafasi na uelewa wa kutambua